Hii story bana msikilizaji wangu na ambaye pia unaweza kunifuatilia kupitia channel yangu ya Manyinyi ya Zakaria. Usahau pia ku like, kushare na ku comment kupitia channel. Ni vizuri zaidi ukawa moja ya mtu wangu muhimu zaidi kufuatilia matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na injili zaidi, kwa maana mimi channel yangu inahusu vitu vya injili injili sana. Sasa siku leo niko na habari ya kusikitisha au sad story ambayo inamhusu mtumishi wa Mungu kutokea pale nchini Nigeria ambaye ameanguka na kufariki ghafla kanisani akihubiri kuhusu issue za wachawi. Unaelewa? Yaani amepoteza maisha wakati anahubiri kuhusu na issue za uchawi, kafara za binadamu. Unajua taifa la Nigeria ni moja ya taifa ambalo kwa ukanda huu wa Afrika, yani kwa ukanda Afrika Magharibi hata Afrika kwa ujumla, ni taifa ambalo linaongoza sana kwenye mambo haya ya kishirikina. Sio mtu akitaka uchawi nende Nigeria, kutaka kwa waganga wazuri Nigeria, watumishi wakubwa Nigeria. Sasa hata wahubiri wapo kule ambao ni wajanja wajanja. Umeelewa vizuri? Sasa tukio la kusikitisha limetokea katika kanisa la Evangelical Winning All ECWA nchini Nigeria, baada ya Shemas au mhubiri huyo kuanguka ghafla na kufariki papo hapo akihubiri dhidi ya mauaji ya kibada na dhabihu za kibinadamu. Imeelezwa kuwa kisa hicho kilitokea Jumapili tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, wakati mhubiri huyo aliyetambulika kwa jina moja tu la Ogunus alipokuwa akihubiri wakati wa ibada. Katika video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, Ogunus anaonyeshwa akihubiri kwa lugha ya Kiyoruba na ananukuliwa akisema, hebu sikia nukuu yake alichokuwa anakihubiri sasa huyu Ogunus. Fedha unazopata kwa njia zisizo halali, kuua watu, kunyonya damu ya binadamu, kifo kikija kitakuwa cha mtu mwingine. Mkalimani katika ibada hiyo alikuwa bado anajaribu kutafsiri maneno yake kwa Kiingereza wakati Ogunus alipoanguka ghafla akawa amepoteza maisha. Kulingana na ripoti ya Daily Trust, mhubiri huyo alikimbizwa katika kituo cha afya cha shirikisho Ed Abba Abeokuta, ambapo alithibitishwa kuwa amepoteza maisha. Mmoja ya mashahidi ambaye alizungumza na ndisho habari amesema mtu huyo hakuwa mchungaji wa kanisa hilo, alikuwa tu mzee wa kanisa au Shemas, alikuwa bale wa Onikoko, lakini yeye ndiye aliyetoa mahubiri siku ya Jumapili. Alikuwa anazungumzia kifo na watu wanaopata pesa kwa kuwa watu wengine ghafla, alianguka na kupoteza maisha. Alikimbizwa FMC lakini alikufa, hatujui kilichotokea, niliogopa sana. Kila kitu kilivurugika siku ya ibada, tulishiriki tu ombi la neema na tukarudi nyumbani. Mauaji ya kiibada yamekuwa yakiongezeka nchini Nigeria katika siku za hivi karibuni. Katika azma ya kukabiliana na maovu hayo, serikali ya shirikisho ilikuwa imefichua mipango ya kuzindua kampeni ya kitaifa uhamasishaji dhidi ya mila ya pesa ambayo imegharimu maisha ya watu, haswa wanawake na wasichana. Yaani Nigeria wana wasichana kwa wanawake ndio wanamiliki mkwanja mrefu kwa kutoa kafara ya binadamu. Maneno vizuri. Yaani haoni shida kutoa kafara. Kwa hiyo ni taifa ambalo kwa siku za hivi karibuni haya mambo yameongezeka kwa kasi sana. Watu wanakufa ovyo ovyo sana. Lakini nilichokuwa nawaza wakati anahubiri, huenda mle kanisani kuna watu ambao ni matajiri. Halafu wao utajiri wao umetokana na kutoa kafara binadamu au ibada za kibinadamu. Kwa maana ukimuua binadamu wenzako unapata fedha. Hasa wasichana na wanawake. Ndio maana alipomaliza tu kuzungumza akapoteza maisha. Huenda mle ibadani kuna watu ambao walikuwa wanasema, wewe unazungumza nini? Si unajua? Ambao wana imani za tofauti. Wanaamini katika imani za kishirikina, hawamwamini Mungu. Lakini waziri wa habari na utamaduni nchini humo Alhaji Leo Muhammad amesema serikali inasikitishwa na kuongezeka kwa visa hivi vya kidesturi yanayofanywa na watu wasioaminifu, wengi wao wakiwa ni vijana wanaotaka kutajirika haraka. Serikali ya shirikisho pia ilielekeza watengenezaji filamu wa Nigeria kuacha maudhui ya tambiko ya pesa kutoka kwa sinema zao. Kuonyesha kwamba namna kupata pesa fanya hiki na hiki. Serikali ya Nigeria inataka kupiga marufuku. Mohamed alisema baadhi ya watu wanaoshukiwa kuwa wauaji wa kitamaduni ambao wamekamatwa walikiri kwamba walijifunza vitendo vya mauaji ya kiibada kwenye mitandao ya kijamii. Hii imetaka serikali ya shirikisho ibadilishwe ili kusafisha mitandao ya kijamii. Hii ndio story ambayo inatokea pale nchini Nigeria, inahuzunisha kuhusiana na mtumishi wa Mungu huyo Ogunus kupoteza maisha akiwa anahubiri kuhusiana na habari za kutoa kafara ili uweze kutajirika. Jamani, haya mambo yapo. Kama koko hajakuta basi jua yapo. Lakini bahati nzuri serikali imeona kwamba asilimia kubwa waliokamatwa, kwani umemuua ndugu yako upate fedha? Akasema niliangalia sinema. Usiona ruhusu watoto wanaangalia picha za ajabu, mwana anachinjana visu.
atakuja kufanya kitu ambacho utaamini kwenye maisha yako. Msikilizaji wangu wa 101.7 Dunia FM Radio, basi on the gospel story of the day kutoka pande za pale nchini Nigeria, na muhusu mtumishi Mgogonus ambaye ameweza kufariki dunia akiwa madhabahuni. Mimi ni Tamia Zakaria,